Baba, mbona umefikia nje? Kuna nini? Shida ipo, haipo lakini ipo. Nimetoka kwa kaka yako Amiri. Ndio. Mambo ni yakutoka huko mwanangu. Kimetokea nini baba? Yaani aibu. Amiri bwana anapelekeshwa. Amiri bwana anaamrishwa. Yaani Amiri kama tawazodi kaka yako. Unakumbuka nilimwita hapa nikaja kumueleza kuhusu habari yake ya kupelekeshwa na mkewe? Ndio. Sasa nikataa hapa. Ndio. Leo mwanangu nimeenda kushuhudia kwa macho yangu. Amiri. Tumekaa hivi anatumwa. Amiri chukua maji peleka na mke wake. Yeye kule kuamrishwa. Sasa nimefika hapa ndio nilikuwa nafikiria. Mbona huyu Amiri kama sijamlea mimi? Ule ujinga kaupata wapi? Sasa hiyo ndio tatizo lilikuwa jasiri. Yaani hawa anamtuma hivyo mbele yangu mimi. Waanga anasema aliyekuweka mchana usiku anakunguza. Sasa kama anaweza kumtuma vile na kumwamrisha mbele yangu mimi. Haya mimi ninapokuwa sipo huko akiaga wenyewe. Inawezekana baba, kama ameweza kumtuma mbele yako wewe. Je, akiwa wenyewe inakuwaje? Lazima afanye. Maana yake ile sasa unaona kama naanza na kuna wewe si mboga na yeye kila kitu anafanya yeye. Nguo anafanya mpaka vipi? Mimi sijui ukoje tu. Mimi bana ile jinga kama sijamea mimi. Kana basi ndio kuona. Maana mtu jasiri aliwana utakuta leo na nani? Nisikilize mwanangu nikwambie kitu kimoja. Ndio baba. Hii nakwambia maana yake nakufundisha na ulikumbuke. Ndio. Katika maisha yako kesho kutwa umekuwa Mungu amekujalia umetoka hai umepata mume. Usije ukathubutu kumwamrisha mume. Ndio baba. Hatukatazi mwanamume kumsaidia mke wake kazi na vitu, lakini sio kumwamrisha. Eti kwa Juma, nenda katika maji niache. Si asante, nenda katika kile chakula haiwagi hivyo. Mungu anasema mwanamume atakuwa juu ya mwanamke na mwanamke atakuwa chini ya mwanamume. Kwa mwanangu umekuja kupata mume wako, usifanye vitu kama hivyo, havipendezi kwenye jamii na hata kwa Mwenyezi Mungu hataki. Umeelewa vizuri eh? Ndio. Usije ukafanya kama vile anafanya yule mwanamke mwenzio, kumfanya kaka yako. Yule kaka yako kawa mjinga na mpumbavu wa hali ya juu. Sawa baba, mimi nakuelewa. Sitafanya ujinga kama huo. Acha tu mwanangu. Ndio mambo tuyapa tuyaona. Mume wangu. Hebu amka bwana, kama pono. Mume wangu. Hebu inuka. Mbona kama umekufa? Sasa skenti imeuzwa.
Mbona jezi? Wewe yule kabla Brazil nacheza. Brazil? Ndio, kombe la dunia. Ndio kwa tukuona na baa. Usiku wafunga jezi kama hivi, unataka kwenda? Hilo ndo swali. Mimi hapa sasa usingizi sijapata kabisa. Yaani sijapata usingizi. Mwanangu anipiga mateke. Nimekurupuka hapa, nimejiandaa haraka, muda unazidi kwenda, nimekuamsha unipeleke. Sasa tukamwangalie Matias Kunya. Na muda ndio huo tushakubaliana na mwanangu nyoka. Saa 9 ina Brazil lakini sikacheza jana. Bwana chabisha twende bwana, unanichelewesha ujue. Umeambia daktari sitaki pressure ujue. Usimtie pressure. Safi to kwema. Yupo ndani. Zile game mwanangu ndo tayari zishaanza. Na muda wenyewe ndo huu. Sasa kwa tunafanyaje? Tujitenge basi. Kweli ndugu yangu ndo muda wa game. Lakini mimi na kipengele hapa. Na hiki kipengele nimebandika maji hapa. Nimeambiwa maji nisitoke mpaka maji yachemke. Ile wakati zingine wewe nipo hapa nimekaa muda wote nachoshia moto. Sabona chini. Unajua maana ngola zingua. Unaona zingua. Kwa sababu yani wewe uwezekano wewe mtoto wa kiume unapelekeshwa na mtoto wa kike kama kakuoa yeye. Akati wewe ndio umemuoa. Asa angalia sasa kama hivi ndio nini? Hapo sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua mwanamke asikufanye kama vile, yani wewe ndio unatakiwa kutawale, sio yeye akutawale. Wewe mtoto wa kiume mwanangu. Haya angalia sasa, leo umetu anakwambia mpaka maji yachemke ndio uondoke. Madili ya hela anakupita huko. Unazingua. Leo game tu ndio hivi. Umeambiwa unaweza kupuuzia. Siku nyingine madili ya hela anakupita, shauri yako. Yeye. Shemeji. Wewe umetumwa nini? Poa. Baadaye. Poa mwanangu, haina noma. Na wewe, hayo maji kama bado na nguo hizi za kufua. Yakiwa tayari naomba uniambie, na hizi nguo naomba zifuliwe. Si unanielewa? Hizi hapo, sasa nije nikute bado. Kijana nataka nivae hiki. Pole sana. Wenzio wahenga wanasema ukitaka kuoa ama kuolewa unatakiwa uolewe ama kuoa mwanamke ambaye anakupenda sana. Kwa maana akikupenda mwanamke atakuvumilia kwa kila jambo. Mfano mzuri ni mimi, kama jinsi ninavyokupenda. Mimi nipo tayari kwa chochote. Hata kasoro zako mimi nimezipokea. Kuliko kukaa na ukigagura anakupelekesha, hajui thamani ya mwanamume. Kwa nini umekubali kitu kama hicho? Kwa nini umekubali upelekeshwe tu maishani mwako? Wewe bibi. Wewe mwanamke una aibu? Aibu gani? Na umeshinda tabia hiyo wewe malaya. Ndio unaujua leo? Wewe zote tangia hapo tumboni kwa mamangu. Alafu naomba usinijibu. Usikujibu kama na Unajua mume wangu huyu. Hiyo najipitisha hiyo, muangalia alivyofura kama gari la taka. Una aibu wewe? Nimekwambia nimeshindwa. Wewe
Usitafute nikakuzaa ujue. Kidude, kuwa na heshima. Yaani kwanza wewe mkeo anaambia mimi nimkome kwa lipi? Umesoka leo kushusha kipigo? Yaani wewe unajui unatafuta nini kufanya, si ndio? Subutu. Na shida. Subutu, hem jaribu. Sina Usitafute nikakuzaa ujue. Tafuta wezio kama wewe vibonge wezio. Sasa kunyulia mtu. Mwangali kwa malaya tu. Ndio naopenda. Maana hujui. Kidude, kuwa mstaarabu. Wewe mume wangu, hebu njoo. Sasa mbona umeniletea embe, umeniletea kisu? Chumvi iko wapi? Wewe nikadilia chumvi niletea mimi kwenye mkono? Sikama umeenda kuomba jamani. Wewe una makusudi lakini. Hebu nikaniongeze chumvi bwana. Mchangu wewe usumbufu. Yaani mimi nakusumbua tena. Yaani na mengine subiri. Na mtoto asizaliwe akafanana na wewe. Fanya haraka mimi niletee chumvi nyingine bwana. Afu ndakuletea chumvi utafikiri nimetoka kuomba bwana. He! Umenikomoa? Nisikutume tena au? Sasa kuletea bakuli zima na maana gani? Alafu unataka chumvi? Asa ndo ubebe bakuli mzima, hata usingechukua tule kwenye pakiti lobakia kidogo. So nchekee. Afu mda kuletea embe, si ajuisi. Yaani mke wangu, toka uwe na hiyo mimba ni msumbufu. Yaani usumbufu. Shida nini? So umetaka chumvi, nimeleta kidogo, umesema nikalete bakuli zima, nimeleta. Mungu unasemaje? Msumbufu. Yaani unaniita msumbufu, kwani mimi msumbufu? Yaani kisa umeniletea embe yako ndo unaniita msumbufu? Au kwa sababu kubeba ile tumbo? Na embe yako sitaki. Chukua mwenye embe yako. Muangalia naondoka nayo kweli. Kumbe uliko naitaka hiyo embe. Sasa ndio kule embe kuna bado nilete embe ngo. Mlo tu.